ولقد زينا السماء الدنيا بزينة الكواكب هي سماء الدنيا tukiingia hiyo solar system utaona ajabu. Nyota kubwa katika majumuo ya shamsi ni al-mushtari. Waswahili wameitukua hii nyota, wameitia kwenye uganga. Katika shida wa Swahili, nyota zina kazi yake mbali, hazina habari, hazijui tufanya nini, zenda kwa wakati wake. Tumekwenda kutia katika uganga ndio kwa watu. Kuna mushtara, kuna utaridi, sijui kuna zuhali. Wepareka maskini zuhali hana habari, ho mushtari mwenyewe hana habari, tuwapa kazi hata hawajui. Na mashekhe ula pesa kwa kuangalia nyota, pija dharba pesa tu. Eh bwana, nyota yako mzuhali wewe, alikwambia kwa zuhali afanye kazi. Zuhali ni nyota yenda kwa njia zake, yaangia kwa njia zake, yapambana na zina madar. Wasamaa rafaha wa wadha almizan, mbingu menyanyuliwa kisha imekuwa mizan. Kila nyota iko kama mezani ya geometrical, sio alhandasia. Almutawali alhandasia, sijui tuelewa mutawali alhandasia. Ni kitu kupanda mara ile ile, mbili kwa nne, nne kwa nane, nane kwa kumi na sita, kumi na sita kwa thelathini na mbili, 32 kwa 64, 64 kwa 128, 128 kwa 256, mpaka ufikie mwisho. Hisabu hii ni hatari kubwa sana. Hisabu kama hii ni hatari. Sasa hizi nyota za ardhi hizi zimepishana na nini? Iko hisabu moja tu imepotea, ndio kuonekana kuna nyota zilivunjika. Maana hizi majumua ya shamsia ilikuwa ni mkate mmoja. أولم يرى الذين كفروا أن السماوات والأرض كانتا رتقا ففتقناهما. كتك السورة هي مبيلة وتيونا من نكمايا كتك موجزة هكي أبا هوا كوونا مكافيري هوا موجزين وقسم هوا كوونا واتو هوا كوونا ناني مكافيري مانا كيني ليمو أبا أبا وكسوما بعد آية كومي تو وتزيونا من نهايا. ففتقناهما وجعلنا من الماء كل شيء حي. Qur'an imesema makafiri ndio watakuona elimu hii. Na kaka muujiza, Waislamu walisomea sana jiografia, walisomea sana ilmu al-kauni, walisomea sana, lakini masala haya hawakuyagusa. Mpaka wamekuja makafiri ndio wameyagusa. Na Qur'an imesema atakuona mwanzo nani? Ni makafiri. Na wakaja makafiri wakayaona. Na hii katika muujiza ya Qur'an. Kwa zile kwa kitu kimoja, mwezi, ardhi, jua na zile mushtari, zuhali, utaridi, mirikhi, zote ilikuwa ni kitu kimoja. Fafatakunahuma, tukaziapusha. Ardhi kahewezi kukalika, ikakalika mpaka tukafika hapa tulipofika. Tukiangalia masala ya mbingu, si hatuje kwenda mahala, tuko katika majumuati shamsia. Kuna nyota mushtari ndio kubwa kabisa kushinda ardhi mara 1400. Kuna nyota nyingine zilizogunduliwa sasa, Neptune, Pluto, Uranus, zikengezeka hesabu, na tarajio zitagunduliwa tena nyota nyingine mpaka haijulikani elimu. Kitu kilopatikana katika asamai dunia ni majara, galaxy. Ni mkusanyiko wa nyota nyingi sana, karibu 1049 milioni majara moja. Na ziko majara 1016. Sisi tuko katika majara atwariku labani, milkiwe. Sisi tuko katika atwariku labani. Na nyingine. Kuna nyota nyingine. Tukitaka kuhisabu, Mwenyezi Mungu ameonyesha kudra yake sana katika mbingu. Kuna nyota ambayo ikistabisha watu ni Shira. Waarabu walisomea Shira wakahuiabudu, sababu ndio nyota itoka kwa wakati na kutoka na kuchwa kwa wakati, na inakwenda kama jua, na ya, kwa karibu ndio yang'aa zaidi, lakini iko mbali sana. Wazungu wameisomea, wanaita Sirius. Nyota kama ile inang'ara, ndio Mwenyezi Mungu asema wanahu wa rabbu shira. Kuna nyota yaitwa Ayuk, dog star. Kuna nyota inaitwa Rijul Jabari, wazungu wa Regel. Hizi ni nyota ambayo kwamba zang'aa kushinda jua mara mamilioni. Leo jua litawekwa pale hatulione, na leo ile nyota itakuwa kwenye jua tutachomeka sote.
basi tukitakutembea kumekwenda mpaka umefika huko juu mpaka ipatikane nyota mpya za mbali kabisa mwendo wa miaka 50 kwa mwangaza. Hakuna kitu kinakwenda haraka kama mwangaza. Mwangaza unakwenda kwa second moja nukta moja inakwenda 300,000 kilometa au inakwenda mili 186,000 kwa nukta moja. Basi kuna nyota mwangaza wako kutoka kule mpaka huku watakanyaka 200 nyaka 300. Jua letu kutoka mwangaza mpaka kufikia kwetu yataka dakika tu kidogo na thania kidogo, dakika 8 na 8 na thania 18. Basi Mwenyezi Mungu akwambia, ndio akatwambia hapa katika mazungumzo yake, wa ma khalaqna samaa, hatukuumba hii mbingu ya karibu tu, sio ya juu.